Mtoto nani mali safi, shepu fiti, kushinda wote, nikavua yangu shati, hadi longi. Yo, hey yo, mambo vipi, it's your boy Caps in the building, Ole Caps in the building, chilling out with DJ Meta, the entertainment master, na kwambia, tunawapea tuma, zuri, yani daily, daila, eh? Na kwambia tuko hapa kule Spain, 033, yani na kwambia ungwata, ungwata. Meta, mwokde! Vipi Narok tena? DJ Meta hapa. Ule msawa mta. Maneno machache, action mingi. Mekuwa nipitapita hii area za Mokuru place, naituwa Spain. Nikutana na vijana hapa wakifanya mazoezi. Nikasikia ni wakali. Wasani wakali, yani. Kijana anaweza tema mistari hivi, mpaka hata mistari kimuona hivi tena, mistari najificha kwanza, apite kwanza ndio isitemu. Lakini sitaki niongee mingi. Niaje. Poa. Unaitwa nani? Emerald Song. Emerald? Song. Song? Eh. Sasa utaku niambia kwa masong wewe ni ule msio. Hai. Eh. Unatoka mtaa gani? Hapo Sotwa. Sotwa side, kuna Sotwa ni kubwa upande gani? Hapo karibu hapo Maskonde. Hapo karibu Maskonde. Ah. Na unasomea wapi? Bright Kids. Bright Kids. So uko very bright. Ah. Nimekuta mkufanya kama zoezi kangoma, si ndio? Ah. Mimi nataka unichapie mistari kadhaa. Ngoma yote yenye unajua. Uko ready? Yeah. Unaweza nichapia vizuri? Yeah. Aliniona kaja kwangu, akaomba namba yangu. Nikampa namba kanipa busu, akaondoka upesi. Kumpenda dhani, siwezi jaribu. Yeye mtoto wa mjini, mini bawa geto tu. Tena kapanga tukutane, tena kwa nyumba yake kuliza boychal kama angekata. Basi tamtamsi nikafika kwa nyumba fiti. Nyumba yake, kumu mtoto nani mali safi, shepu fiti. Kushinda wote, nikavua yangu shati, na yolongi, chezo yanze. Mlangoni. Hapo, mstari yuko fiti kabisa, kwa kitu ya kwanza uko na sauti fiti. Hiyo ngoma ni ya msanii mgani? Dogo Chali. Dogo Chali. Wewe uko na ngoma yako yenye umeandika, mistari yako yenye umeandika? Tunataka utupie ka mistari kingine ya ngoma ingi? Ingine. Unajua ingine? Unajua ngoma ya nani ingine? Harmonize. Ngoma inaitwa aje? Never give up. Bas. Never give up. Tupie mistari. Let me girl, I tell you my story. Nimezaliwa Mtwara, Tanzania, kwa kijijini Chitogoli. Hapa mjini nimezamia, ndoto zilikuwa kwa kucheza boli. Mara ghafla mziki zikahamia, idadi ya msomi swaratani kuliko ulivosikia. Mungu sia Somali, nikapatana na Simba, akanipiga kampani. Wale wapinga ati Mola ndio paji, Mola ndo mpaji, na pepa, ya pepa. And I bless my family, kula walo nicheka, nicheka. Ile siku utaipata mapepa, siyai sawa kubless your families. Wewe ni msanii, unaona saizi? Unaona kwanzia leo? Enda kaa chini, chukua kitabu na kalamu na kitabu. Andikaga bistari, fanya mazoezi naye. Unaweza imba fit sana. Alafu nitafute, mimi niko na studio nitakurekodia. Sawa? Kwa nyumba, mimi niko na studio yangu, kwa nyumba nakurekodia tu. Sawa. Andika ngoma, ukimaliza kuandika ngoma, umesema unajua DJ Meta? Ha? Ukimaliza kuandika nitafute. Pale tu Mongara ulize tuto nipata, sawa? Unaweza ambia aje watu wa mtaa wale wenye wanataka kuwa wasanii, wale pengine wasanii wakubwa wenye, unaweza tu ambia aje? Ambia watu wafanye wajaribu, waimbe, hata unaweza kuwa kubwa kama kina Harmonize, kina Diamond, hivyo tu. Wewe unaweza taka kuwa msanii mkubwa kama nani? Mimi, Harmonize. Harmonize, utafika hapo. Sawa, tia bidii. Guys, from Spain, Mokuru area, Narok, tukonane baadaye.